I had actually already read out the statement by Azimio leadership, which was further to what was issued earlier by our party leader, the Honorable Raila Amolo Odinga. So this was additional to that. But you also taken the opportunity to lay it very clearly. Kenyans have demonstrated across the country, from Turkana to Lamu, from Kitui to Kakamega, from Makueni to Lodwar. Lodwar is in Turkana. Turkana. Okay. In Garissa, the 47 counties of our republic, and all of them were unanimous. The finance bill must be withdrawn in its totality. And shockingly, their calls, clarion calls, were not heeded, resulting in a matter that has never happened in the history of this country, where symbolically the Kenyan people have withdrawn their delegated authority to Parliament by taking hold of the mesh. And that actually means the sovereign power, the sovereign authority of the Kenyan people is vested in the people themselves. So this is not a matter that Kenya Kwanza and Mheshimiwa William Ruto can take lightly. They have said Ruto must go. It is not Azimio saying so. It is the people of Kenya saying Ruto must go. And so the killings, we are saying, must stop. And the Honorable Eugene Wamalwa has explained in some very fine detail why our military, our KDF, who have done beautifully, served with such distinction, not only in Kenya, but in places like Sierra Leone, in Mozambique. Right now, they're doing duty in Somalia from the days when we were there with President Kibaki. They should not be drawn into this local conflict. They are also our children. They all get affected. They all have payslips, which are looking very thin. And therefore, we just wanted to reiterate that point. And finally, media. Media. The freedom of expression, the freedom of the press. Kenya Kwanza, we gather that the plan is they wait until 6:30, according to Kindiki, and then close down the country. This cannot happen, not in Kenya. This is a democracy and a functioning democracy, where the will of the people must always prevail. And the majority have spoken. This is why we are saying Honorable Ruto should do the right thing, the honorable thing, resign before Sri Lanka happens here in Kenya. All right. Mheshimiwa. Yeah, habari sio kweli na wakali kuhusu hii hali au sio? Sikiza habari. Yeah. Mofa on the beat tunapelekwa na rob. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, maana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, maana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha, na kata kucha, na ingia maskani silani kama kina fulani. Ukipata shukuru, ukikosa usiku furuma, tatizo si vidokezo. Usiku na mchana mina chana, wasichana hujigamba pia wakamba. Sina muda naona chakarika kimaisha, maisha kujituma kutafuta, lazima utokwe na jasho. Kushika jembe suzembe wala kijembe, usichague kazi, kazi ni kazi. Wenye pesa wabaki na pesa zao, mi bado najikongoja, najikongoja. Simi Ausia. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, maana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, maana shida zote nimevumilia. Yeah, yeah.
Hebu tafsiri kwa makini kama lini hili janga ni lini litakoma. Maana kila kunapokucha kumepambazuka. Nashukuru Mungu kwa kunipa miuzima. Napumua hewa nikiumpa sifa Mola. Jiweke wazi, panga mikakati na ni vipi utaishi. Wapi utapata zako zore ziki na kubali sina kitu. Ni maisha yangu sitamani micha mtu. Na mwamini mumba aliye nyumba nimechafuka mwili mzima. Nimetoka kuzitafuta zile masanga sitamani kuwa kibaka maana sijapata. Ninachotaka MSK, Mr. Daniel na statu na faana. Tunaweza fanya mambo yani yale yenye maana. Zile masanga niko poa. Na mapema asubuhi kunapokucha, nang'ang'ana usiku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, maana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha, nang'ang'ana usiku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, maana shida zote nimevumilia. Namshukuru Mola wangu kanibariki paji changu. Ndiyo maana niko fuli magwanda. Mpaka washikaji kitaani wananifananisha na jeshi la Rwanda. Ila noma ni vile naishi kwa kiwanda. Hata ukinifuatilia kazi zangu mi huchonga randa. Mimi kamanda haya maisha naona kama ni mkanda. Basi producer kwanza uelete vinanda. Uelete vinanda. Uelete vinanda. Basi producer kwanza uelete vinanda. Na mapema asubuhi kunapokucha, nang'ang'ana usiku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, maana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha, nang'ang'ana usiku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, maana shida zote nimevumilia. Yeah, kwa kila hali wakali atulali. Kusaka mali yani ndio habari. Kona kitambo atushtuki kwa kila jambo. Long time na komas ya jua takachonifaa. Mwanzo mwisho na tafuta shida nishazikuta. Ni maisha tunapita. Kwangu sio ajabu pengine Mungu ana sababu. Na mapema asubuhi kunapokucha, nang'ang'ana usiku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, maana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha, nang'ang'ana usiku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, maana shida zote nimevumilia. Yeah, Musilione likuwa nimezama, likuwa mfanya kuzirai. Ni MCK na Natty White na Mr. Andanya na mkali wa Roma posta star. I'll see ya. Move on the beat, tunapelekwa na Raldo.